More than conquerors.
Bwana kwa ajili ya maisha watumishi wako, watumishi wako wa kweli waliosimama kwenye neno lako. Wanapitia vita kali mno, adui ananua vita pande na upande, nyingine ni vita ya kusingiziwa, lakini wewe Jehova uliyempiganaji uliohodari ajione leo, tunaomba ukapigane vita yao. Adui zao ni wengi mno, watumishi wako wanaosimama na neno lako la kweli, adui anasimama kupinga takatifu katende mambo makubwa.